kuwahudumia Wakristo wote wa kanisa la Mtakatifu Mikaeli Mwanga na wakanda nzima hii ya ziwa. Ndivyo mtakavyofanya, Bwana akinisaidia. Je, tano ni nyapi? Tawasaidia wachungaji wenzako katika kazi yao, na hasa katika mambo ya kiroho. Ndivyo mtakavyofanya, Bwana akinisaidia. Ninyekuu. Leo kama ni sala kimnyampe, tunakubalisha vazi hili la kikurugenzi kwa mamlaka haya ambayo tunayokupa, kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Ameleta faili ya bilioni 207. Hivi ninaozungumza na wewe waumini waelewe, tunajenga chuo kikuu cha TIA hapa Kigoma. Kigoma kaskazini. Manake ni kata moja inaitwa Kamara. Ukitoka kwa Ndiga kama unaenda Simbo unaelekea Kasulu. Hiyo hicho chuo mkandarasi nilimkabidhi mimi mwenyewe site tarehe 31 mwezi wa 5. Kazi inaanza tarehe 15 ya mwezi huu. Mheshimiwa Rais ameleta bilioni 11 na milioni 87. Zipo, mkandarasi amepatikana. Nina imani waumini wenzangu wana watoto wako hapo, vijana wadogo. Lakini na maeneo mengine hata watu wazima wanaruhusiwa kwenda kusoma. Hayo ni maendeleo kwa Wanakigoma. Kwa lugha nyingine Waswahili wanasema yajayo Kigoma yanafurahisha sana. Hapo Nyarubanda, unaifahamu Nyarubanda, tunajengewa soko la mazao ya hapo, soko la mazao kwa ujumla, soko la kisasa sana. Watu wa Burundi, watu wa Kongo watakuja kufanya biashara maeneo haya. Ninaeleza haya kwa askofu, hizo ni fursa. Unaweza ukawa kuna udugu kutuongoza sisi kiimani, lakini una ndugu, una jamaa, wewe mwenyewe ukatalii kwenda kuwekeza katika maeneo haya. Lakini bado pia tunajengewa soko la kisasa hapa Mwanga Center, katika kata hii mbele hapa, soko la ghorofa tatu ambalo ni kama vile Kariakoo lakini ni zaidi ya Kariakoo. Nina imani kwa Kigoma litakuwa la kwanza na la mfano, na kazi hiyo inaanza tarehe 1 mwezi wa 7. Kandarasi zinafika, tumeletewa bilioni 9. Sasa ni vizuri sana baba askofu nikikueleza haya ukaelewa. Watu wanadhani Kigoma iko nyuma. Sasa fedha kila mahali zipo hapa kwenyewe Kigoma tu. Ilaya Kigoma inaongoza, kuna hospitali ya kisasa iko Kagera inajengwa. Tumeletewa milioni 500 za kuanzia na tutajenga zaidi ya milioni 3, na mkandarasi anaendelea na kazi. Lakini tunajenga barabara za lami hapa mjini zaidi ya kilomita 17.5 za mzunguko. Ina maana ukija hapa hakutakuwa na foleni kuanzia Mandiga unaingia hapa kuja mjini, hakuna foleni. Hayo ndio tunayotaka maendeleo. Na kwa sababu pia tunajenga soko la mazao ya samaki Katubuka, mnafahamu huko ile kata ya Bangu. Kwa muda mfupi na fedha